Na ninakumbuka katika wa Korinto wa pili mlango wake wa 10 Paulo anasema hivi. Anasema hivi ya kwamba silaha tunazopigana nazo zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome na kuteka nyara mawazo yote inayoinuka kinyume na elimu ya Kristo na kuifanya mateka kwa elimu ya Kristo. Kwa nini anasema ya kwamba silaha tunapigana nazo zina uwezo katika Mungu ya kuangusha ngome? Ngome wapi? Katika akili. Na ngome katika akili shetani anazileta namna gani? Ndio kama nyakati kama hizi ninasema ya kwamba popote unaponisikiliza, basi popote unaponitazama uwe mwenye nguvu, be strong, kwa sababu picha nyingi zitaletwa kwa akili yako, especially kwa nyakati kama hii. Dunia mzima imefungiwa kwa nyumba, hauna kitu kingine cha kufanya. Nini itatokea? Utafikiria kuhusu maisha yako, utafikiria kuhusu matatizo yanayokukumba. Saa zingine saa hii uko hapo na hauna chakula, na unajiuliza sasa nitafanya namna gani, na isitoshe pia hauruhusiwi kutoka. Moyo inaumia, mawazo yanakuja. Juzi tu niliangalia runinga kidogo, nikaona ya kwamba mtu mmoja kiongozi katika serikali ya Ujerumani alipoona tu jinsi magonjwa haya yanapokwenda katika Ujerumani, na ilikuja mpaka kwa news tuliangalia kwa CNN na nini, akajinyonga kwa sababu akaona ya kwamba itakuwa kwake impossible kulingana na majukumu hako nayo na kuendeleza majukumu yake. Na ukijiuliza swali, alifikaje kiwango cha kukata tamaa mpaka kujiua? Alifika kiwango cha kukata tamaa mpaka kujiua kwa sababu alikuwa anawaza, akawaza, akafikiria, akajaribu kupiga picha kulingana na mawazo yake, kwa sababu hiyo ndio uwezo tumepewa. Unajaribu kupiga picha maisha yako itakwenda namna gani, utasuluhisha hii mambo na muda gani, utakwenda namna gani. Akapiga picha hayo na kaona ya kwamba haiwezekani, na kaamua kujiua. Na ndio hivyo inavyokwenda, ya kwamba mashambulizo hayo yanakuja magumu sana kwa wakati kama huu, kwa sababu ukiwa mzazi utaangalia watoto wako, alafu unaangalia sasa future yao, na kile saa zingine ulikuwa unategemea ndio kile kinaondoka. Mawazo yanakuja, sio tu katika masuala ya vyakula na kuishi. Na angalia sasa, wale walikuwa nakimbia nyumba yao, wanaegemea katika kazi, wengine wanaenda kukaa kwa mablabu ili wakunywe, kwa sababu wanakimbia matatizo kwa nyumba. Sasa umerudishwa kwa nyumba na umekaa na wale ulikuwa unatoroka asubuhi, unasema sitaki kuwaona, nirudi tu saa ya kulala. Na sasa mmekaa hana kwa hana. Sasa hapo lazima mtapambana kimawazo, inakuwa ngumu. Sasa kwa wale wanaomwamini Kristo, unahitaji kuelewa ya kwamba Paulo anatushauri silaha tunahitaji kuvaa kwa kichwa yetu ni kofia ya wokovu. Anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba mawazo yetu lazima ifikirie jinsi wokovu imetufunza, yaani neno la injili ile tulioamini jinsi imetufunza, kwa sababu tunaokolewa kwa sababu tumeamini ile imetendeka, ile tuliambiwa ya kwamba imetendeka kwa ajili yetu, jinsi tukavyoiamini. Sasa hiyo tunapoiamini na kuitendea kazi, hiyo katika ulimwengu wa roho kwetu inakuwa kofia, inalinda vichwa vyetu, inalinda kwa njia nyepesi, inalinda maisha yetu, kwa sababu mawazo yako ikibaki sawa na ukibaki focused kwa wakati kama huu, basi future ni yako, kwa sababu hii mambo yote unaoona itapita, na itakapopita wale wamebaki wamesimama ndio watakuwa na uwezo ya kutembea na kusonga mbele. I wish ningepata mtu anaelewa kile ninajaribu kuzungumuza asubuhi ya leo. Na ndio hapo inavyokwenda, ya kwamba matatizo hayo yanaleta giza katika mawazo ya mtu. Wokovu imesema nini? Saa zingine uko hapo
unasumbuka na magonjwa na unaogopa kwenda kutibiwa, wewe hauna corona, wewe uko na magonjwa yako tu imekuwa ikikusumbua. Na sasa kwa wakati huu una wasiwasi, saa zingine ukifika huko wataijumlisha kwa namba ya corona. Na hiyo hali hali ya hela hauna. Sasa unashindwa kuelewa sasa utafanyaje. Na zile kliniki ndogo ndogo ulikuwa una uzoefu ya kutembelea nazo zimefungwa. Na imeelekezwa mahali pamoja na kule lazima utalipa na ufanyiwe uchunguzi ya vitu kadhaa. Moyo inaumwa. Lakini wokovu inasema nini? Wokovu inasema ya kwamba hapo msalabani alimwaga damu yake ili wewe upate kuponywa. Na nabii Isaya akasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na wokovu ndio inatufundisha ya kwamba yeye aliumizwa, alimwaga damu yake, aliteswa, ndio uponyaji wetu ukamilike. Na wakati sasa wewe unavaa kofia ya wokovu, maana yake moyo wako na akili yako itatafakari uponyaji uliopewa na Yesu Kristo kupitia kazi aliyoifanya. Na hapo ndio imani yetu inafanya kazi, ya kwamba tunaamini hiyo. Na kuna yule atatambia, siwezi nikaielewa. Hauhitaji kuielewa. Hii ni mambo hauhitaji kuelewa kwako, inahitaji imani kwa ile Mungu aliyoifanya. Na ndio hapo inakuwa silaha katika mawazo yako. Na uponyaji huo utakamilika kwa sababu yeye ni mponyaji. Huwa nimeona watu wanajisumbua badala ya kuelewa ya kwamba kuna mambo mengi katika maisha yao inatumika na vichwa vyao. Wao wanafikiria mambo yao inatumika na mioyo yao. Kuna vitu vinatumika na moyo na kuna vitu vinatumika na kichwa. So lazima uelewe tofauti ya mambo haya. Na uamuzi haichukuliwi na kichwa na moyo, uamuzi inachukuliwa na kichwa. Uamuzi mingi inaochukuliwa na moyo huwa inaleta matatizo. Tunaita ni uamuzi wa hisia. Na ndio maana wakati kichwa imekushavamiwa, mawazo hayo huwa inateremka kwa moyo, ndio inaleta hisia. Na hata wakati ninapoongea nimetaja habari ya damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya uponyaji wetu, mwingine wazo hiyo likiingia kwa kichwa inaingia kwa hisia yake. Anahisi ya kwamba mwili wake bado inaumia, bado ana uchungu, na moyo wake naumuliza, huyu amesema ya kwamba wewe umeponywa, na inawezekanaje wewe bado unasikia hivyo, unasikia hivyo maumivu? Moyo inapeana hisia, lakini hisia haibadilishi kile Mungu alisema. Hisia haibadilishi hali iliyovo. Hali iliyopo inabadilika kwa imani, kwa uhakika ile inayotendeka, kwa kile kimesemwa. Kwa sababu yule amesema ni roho, ni Mungu. Yeye ndiye ana uwezo ya mambo yote. Yeye ndiye anabadilisha kila kitu. Hata kama unapumua, pumzi unayopumua nayo sio yako, sio kwa sababu wanadamu wote wanapumua ndio maana unapumua. Mungu ndio anaachilia hewa hiyo. Na ukijaribu kujiuliza maswali jinsi unapumua utaelewa. Haiendi na hisia. Haiendi na hisia. Inakuwa ni reality iko. Na tunapokuja katika maswala ya imani, basi unahitaji katika ubongo yako ukubaliane na hiyo na ufanye uamuzi hiyo. Mawazo hiyo isiingie ya kwamba negativity imevamia nafsi yako, alafu unazorota. Kwa sababu kwa wakati huu tunaoishi, sio tu magonjwa, kuna vitu vingi vile vinavyoendelea, ile unahitaji kutumia kichwa chako. Ninaposema kichwa chako, maana yake akili yako. Unahitaji kuilinda kwa wakati huu,
kwa sababu mishale zinatoka upande huko na upande huko. Hiyo silaha ya wokovu ile inasaidia kulinda kile unaamuzi, kwa sababu uamuzi wako na uwezo kufanya sahihi. Inategemea na jinsi mawazo zinaingia kwako. Zimeingia kwa njia gani? Zimekwenda namna gani? Kwa sababu kutokana na mawazo yako ndio utaamua kuongea. Kwa nini tunasema ya kwamba mtu tunapomsikia akiongea tunasema huyu hana akili? Na akili inakaa wapi kwa kichwa? Kwa nini tunasema hana akili? Kwa sababu tunapomsikiliza tuna understand, yani tunaelewa kiwango cha ujuzi uko kwake na jinsi misimamo yake iko na maono yale anaoeleza, kwa sababu maneno yako naosema inaonesha kile unachokiona na kile unachofikiria na kile unachowaza na upana ya mambo yale yanayokaa katika kichwa yako au kiwango cha wewe mwanadamu. Ndio hapo Paulo anatueleza tulinde hiyo, tuivalie kofia. Na hiyo ninaweza kutembea nawe katika Biblia. Umewashawahi kujiuliza kwa nini Yohane Mbatizaji hakukatwa mkono? Kwa nini huyu mwanamke wakati binti yake alikuja kumuuliza ya kwamba kwa wakati huu wananiomba niombe, wameniambia niombe kitu kimoja tu. Na mamake akamwambia kwamba omba kichwa cha Yohane. Kwa nini waliomba kichwa cha Yohane? Wao nafikiria tu ni walitaka tu waone kichwa cha Yohane. Anajua kikata kichwa umekufa. Kabisa imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu Yohane alikuwa anasimama kinyume na uovu wao. Alikuwa anatumia nini kichwa chake? Alikuwa anaongea. Maana yake tukimkata kichwa hataongea tena. Yohana alikuwa naona na macho, maana yake tukikata kichwa hataona tena. Yaani kifo chake itakuwa vizuri tupate kichwa yake. Ina maana kubwa sana katika masuala ya kiroho. Na wakati tunaweza tukaiongea hivyo kwa yule hajui Mungu na hana mbegu ya Mungu katika nafsi yake, anaona saa zingine ni kama hai make sense kabisa. Lakini tunapokuja katika masuala ya vita vya kiroho tunagundua ya kwamba ina misingi mikubwa sana inayosimamia maisha ya mtu. Kwa sababu maisha yako ni ya kiroho. Na kwa wakati huu tuko kwa vita. Sio jinsi viongozi wa mataifa wanaisema. Wao wanaisema kivyao, wana tafsiri yao. Na sisi kama kanisa la Kristo tuna tafsiri yetu. Kwa sababu kwa wakati huu kwetu kama kanisa inaendelea kuwa wakati mgumu ila hujawahi kuona tena. Angalia jinsi tumenyimwa na nafasi ya kuja pamoja. Tunaanza kutumia mitambo kama hii ili tupate kushiriki nao. Angalia ile joto ya kuja pamoja. Katika ulimwengu wa mwili watu hawawezi wakaleta tafsiri yake. Ukituliza sisi watu tunaomwamini Mungu, sisi watu wa kiroho, tunajua maana ya kuja pamoja. Kwa sababu kwetu inaleta maana tofauti tofauti kubwa sana. Ya kwamba wakati tunakuja pamoja, basi nafsi zetu zote zinapokusanyika, basi roho kubwa ile sisi tunaabudu, yani Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anashuka hapo. Anatufinyika na uwepo wake. Anakaa katikati yetu, anatawala kama mfalme wetu. Wakati sisi tunakuja pamoja, tunaimba sifa, tunaabudu. Wengine wanafikiria tunapiga makelele, wengine wanasema tunawasumbua. Wakati tunapasa sauti yetu, tunaanza kupiga yohe, tunaeleza ya kwamba kuna Mungu kama wewe, tunapiga shangwe. Wao wanaona ni kama tunawasumbua, lakini sisi katika ulimwengu wa roho, utawala wetu umekaa na nguvu. Mfalme wetu anabariki, anaachilia baraka zake katikati yetu. Wale walikuja wagonjwa kwa sababu tu ya sisi kuja pamoja wanapata uponyaji wao.
Wale walikuja wamebeba mizigo mizito, hawajui watapata majibu gani. Wakati tu wameingia katika ile kusanyiko, uwepo wa Mungu unaposhuka, wanapoondoka, wameondoka na majibu ya maisha yao bila kujua. Kwa sababu kwetu sisi tunapokusanyika, kuna kitu cha kiungu kinafanyika. Ndio maana Paulo anapoongea na kanisa la Waebrania anawaambia kwamba msiache kudhuria kusanyiko ya wenye haki. Kwa sababu kwetu ina maana kubwa sana. Tayari kwetu hiyo ni vita. Hata kama twisi tukisema ni vita na wao hawaelewi, hiyo ni shauri yako, la usikini sisi tunaiangalia kwa mtazamo yetu. Kwetu sisi watu wa imani popote ulimwangani tunajua ya kwamba hiyo ni tayari vita wametangaza. Na sisi tutavaa silaha ya wokovu ili tupate kusimama, ya kwamba ipige akili yetu, ituvunje moyo. Na kumbuka Paulo anapozungumuza kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili mlango wake wa 4, ninapendelea mstari wake wa 8 hadi wa 10, Paulo anasema ya kwamba katika viungo vya miili zetu tumebeba azina ya Mungu. Katika viungo vya ni kama viungo vya udongo, lakini tumebeba azina za Mungu. Tumezungukwa na matatizo kila mahali, lakini hatukati tamaa. Tunafika mahali hatuelewi la kufanya, lakini hatuvunjiki moyo. Tumekuwa tumepigwa na kuteswa, lakini Mungu wetu hajatuacha. Kwa nini Paulo anasema mambo kama haya? Kwa sababu anaelewa ya kwamba katika imani tunapita wakati mgumu, na ndio nyakati kama hizi tumeumizwa. Nimesema msikutane tena, kwa sababu wao hawaelewi kile sisi tunapata. Wao wanasema ya kwamba wanapigana na ugonjwa, na sisi tunasema ni sawa mpigane na ugonjwa, lakini kwetu tumeumizwa, kwa sababu kile tulitaka kupata hatuwezi tukaipata. Na ndio hapo tukisema ya kwamba pamoja tumeumizwa, hatukati tamaa, tunabaki tumesimama. I affect imani yetu kwa vyovyote vile, I affect wokovu wetu kwa vyovyote vile, I affect ahadi zile Mungu alikuwa atupe kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi tunaichukua kwa mtazamo wetu, tunaelewa ya kwamba ni vita vya kiroho. Kwa nini ni vita? Kwa sababu mashetani yameinuka. Pamoja ya kwamba sababu zile zimefanya hii tendeke, tunazielewa. Wengine wanauliza kama unaelewa sababu korona ilikuja, kwa nini haukutuambia? Oh, sababu ilikuwa wazi. Wakati wote uovu inazidi duniani, kifo lazima ikuje, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Laana hiyo lazima itapiga. Hiyo ni utaratibu ya Mungu katika historia ya binadamu. Soma, hata kama hutaki kuamini Biblia, lakini mimi nitakueleza kwa msingi ya Biblia. Wakati wote uovu ilikuwa ilipoongezeka, mapigo ilikuja na watu walikufa. Hata Israeli wakati wote alimwacha Mungu, Mungu alimwacha mikononi mwa maadui wake. Wakati walitoka Misri wamefika jangwani, walifanya sijui nini, wakaanza wasi, mambo ya wovu ile haieleweka. Ni Biblia inasema nini? Mungu akaruhusu nyoka zitoke zianze kuwauma. Ziliwaua, walikufa wengi mno. Paka Musa alienda kwa Mungu akamuuliza, sasa wanakufa ovyo, tutafanye nini? Mungu akasema ya kwamba basi tengeneza nyoka ya shaba, uinue, yoyote atakayeangalia nyoka hiyo basi hatakufa, ataishi. Ndio maana unaona nyakati hizi sisi tunaeleza inua macho yako na umwangalie Yesu, na wewe hutakufa. Hii itaua tu, lakini sio wale wako ndani ya Kristo Yesu. Wale wameinua macho yao hauondoki kwa vyovyote vile.
kwa sababu hauna hatia ya kuondoka kwa wakati kama huu. Na ndio hivyo inavyokuendelea. Sasa wakati uovu unapoongezeka inaendelea njom. Nilikutana jamaa moja analiuliza, sasa unajua sisi sasa kuna lockdown. Sijui nini, mimi nikamwambia lockdown sio kitu kipya. Lockdown imefanyika hata katika Biblia, kumekuwa na lockdown. Wakati Mungu anataka kuleta ukombozi huwa anasababisha lockdown. Wewe haukusoma Misri? Misri Mungu alileta lockdown. Akamwambia Musa, roho wa mauti atapita. Roho wa mauti atapita. Ambia wana wa Israel waweke damu kwenye ukuta ya nyumba zao, kwenye milango ya nyumba yao. Ndio roho ya mauti akipita, akiona alama ya damu, hata ingia hiyo nyumba atapita. Kila mtu akae kwake. Ilikuwa lockdown. Wamekaa kwa nyumba lockdown kabisa. Wanaimba tu nyimbo ya sifa kwa nyumba. Wanakula mbuzi pole pole. Kondoo wanakula pole pole. Ilikuwa lockdown. Na wameweka alama ya damu kwa mlango. Ndio roho ya mauti anapita namna hii. Haangalia damu anasema pale siingii. Ndio maana tunaambia wanadamu sio na wasiwasi ya lockdown. Wewe weka damu ya Yesu tu hapo na mauti itapita tu, haitaona makao yako. Hizi ni vitu vilipo. Lakini wakati sasa unasombwa na mawazo, wakati unaingiliwa katika hizi vita vilivyoinuka kwa nyakati kama hizo, maana yake unaweza kasombwa. Na ndio maana sababu nimekuja asubuhi ya leo ni kueleze ya kwamba vaa kofia ya wokovu. Vaa kofia ya wokovu ndio ubaki ukisimama hata haya yote yakipita. Kwa sababu maswali itakuja. Wewe ni mwanadamu, utajiuliza tu, Mungu uko wapi? Hisia zako saa zingine zitakuambia Mungu uko wapi? Kwa nini umeniacha Mungu? Hii yote imenipata, haingenipata Mungu. Hapana. Haukumbuki mistari nimesoma katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 9 unasema nini? Inasema nini? Ya kwamba hatujui la kufanya, lakini hatukati tamaa. Hatujui la kufanya. Ni hali ya Mungu atafanya. Wakati mwingine unafika mahali akili yako imekwama, unaona ni kama hauna suluhisho. Kwa wanyonge mwana wa uovu atafaulu kwa sababu mshale yake tapiga akili yao. Atawaambia kwamba unaona, kama Mungu angekuwepo angekueleza la kufanya sahi. Mbona umeonekana ni kama hujui la kufanya? Maana yake lazima utafuta suluhisho zako. Kumbe mawazo amekupa ni mawazo ya uovu na itaharibu maisha yako baadaye. Na unakubaliana nayo. Ndio tunasema ya kwamba vaa kofia ya wokovu. Kwa sababu itafika mahali kama mwanadamu, pamoja ya kwamba umeokoka, pamoja ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, pamoja ya kwamba una elimu ya mambo yote ya Mungu, lakini wakati huo lazima itafika mpaka unakaa na Mungu mzima. Lakini kama mwanadamu unajiuliza nitafanya nini? Haujui la kufanya. Na ili upite hapo lazima tu ujue injili au neno la Mungu limesema nini katika mazingira kama hayo. Ufahamu ya neno la Mungu katika mazingira kama hayo, katika hali kama hiyo, ndio inafanyika kuwa kofia kwako.